imekuwa baya, petroli mazee imepanda, hata jaba imepanda, jaba pia imepanda, hakuna kitu cha panda. Serikali ina hii serikali mazee, mafuta imepandisha kila kitu, chumvi. Niaje kushoto, fiti. Poa sana. Kwanza hiyo ya kuweka hivi ni mzuri. Hapo. Hii ya kuweka hivi. Hiyo ndio inashaka sasa. Kabisa. Okay, nataka uniambie. Chapulovelation. Hiyo niko na harusi ya nyambani nusa nafanya na kasta na kengine kagumba. Hiyo harusi ya nyambani nusa na kagumba. Sasa ukiwa hapa. Chomoka na inji ya mokimo, penge panapiko mokimo, unacheki. Ingia na left. Utapata mahali pako na moko linyo na gonga, japu, pameandiko jambalesho, unacheki. Hapo utasikia tu harusi ya nyambani nusa, japo si mbali. Kamba na hiyo njia. Sindiyo? Asante sana. Thanks. Mina kuja mzaa masombiru. Nakuja tu ile mzaa masombiru, ndiyo nagotea kaji. Nimekuwa kina, nakupatia huko pia. Wako wani. Uwa, fiti. Salimi hati buwa na harusi. Uwa. Wazi. Yo aluzi nitachafua. Enyona cheki mosi ya msombiru inapigwa. Mina kojea masaa. Staki masaa ya bidhi aluzi kushikanishwa. Hila sini mosi. Patrumi anacheza kaa yeye. Nyambani nusu harusi yake leo nitachafua kuchafua. Leo nachafua mbaya. Leo ni kuchafua. Niko majegewa tegea nijimesa. Kai bada wana kama kia. Yo ni msombe. Msombe. Ni naona vitu zangu ama ni nini? Kwa hivyo tu unaenda hapi na siyo andio nimekuambilia njia dakika ingine saa hivi ukienda hivi. Siyo mimi. Rasta ni hizi. Unataka nini? Nenda chance hivi. Preparation. Huku kwenye kona harusi ya nyambani nusa. Huko ndio na. Dunga na njia, unaona? Dunga na njia. Hii kabisa niende. Hii ndio inapiko mokimo unaichaki. Unaijamba. Piga na rafu kehuti. Unacheki. Ukifika mwisho utapata mkono ni wanauza chapa. Unacheki. Kehuti ni kuingia yani utakatakataka sawa. Kana kani kopti. Ni ndomu zinanishika ama ni nini? Pengine ulikuwa umetumia pesa. Hapana, niwa nilikuwa nimeanzia. No, I drew. Asante. Kienda tu hivi sika. Utapotea. Hata mimi niko nyuma. Unakaa. Nakuja hiyo harusi ya nyambani nusa. Lazima tusababishe. Sawa, asante. Badia nyambani nusa na mwambie nakuja wewe ndo mbaya. Sio dem ni mwenye nilikuwa nimeambilia njia. Ni mimi naona mavitu zangu. Non dom sa zingine na. Mita kana sikia sasa ni kurar kwa msombero. Na kwa chai ya masara zima ni sababisha. Mimi. Na mani nuse ya sabu. Anusi yake na kula. Kwa piga mdifu. Kufutua. Ini saitani. Nini mbaya? Unataka nini? Nimekwambia njia saa hii. Wah! Ini jadi kaya kiamu. Enggak, kaya.